Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kuna mambo mengine kushuka ndio kuanza kwake. Kuna na mingine kupanda ndio kuanza kwake. Ule mmea ukitokeza ndio umeanza kuota. Na ile mvua ikianza kutona ndio huwa imeanza kushuka. Haya mambo tu hivi hivi. Saingine kule kuona huanza kuharibikiwa pangine ndio kuanza kutenda. Hikma baligha katika mipango yake. Wewe itakiwalo ujue kwamba hakuna mpangilio wa Mwenyezi Mungu usokuwa na kheri kwako wewe. Sio matendo yako, matendo yako ni yako, mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Mzee babu alimpa wasia mjukuu wake akamwambia, ya bunayya idha ra'aita al-layla yasudu wa yasudu au yaswaddu wa yaswaddu, ukiona usiku umekaza kiza, yani kile kiza lile giza limekuwa lingi, fa'lam anna al-fajra qarib, jua alfajiri imekurubia. Kwa maana kila unapoona matatizo yamezidi, jua faraji iko karibu. Ni wewe namna gani utaweza kuvumilia, utaweza kusubiri. Na Waswahili hukwambia penye wimbi ndio penye mlango. Mlango huwezi kupata mahala shwari. Haya mambo ya kwetu basi, huwa mlango kama baharini pia kuna milango. Na mlango wa baharini sio yote yaweza kuupita. Huwa nyumbani sahali. Baharini afadhali upite kwa dirishani kuliko kupita mlangoni. Sikwambie hapo ndo kwenye mlango hapo, kwambia basi mimi naenda hapo. Mwenyezi Mungu ametuambia watul buyuta minabwa biha. Ukenda mahala pita mlangoni. Hey, mlango wa baharini ni hatari. Kisha akamwambia wa idha ra'aita al-habla yashtaddu wa yashtad, ukiona kamba imepinda yua iko karibu kukatika. Ile kamba ukiona aza wewe pale zingine, hata wenyewe madaktari kwambia ile homa ikipanda ndo sasa yatoka. Ubaya ni ile homa ya ndani ndani iso dhihiri, lakini ikidhihiri ukamwona mtu mwili moto, yua sasa hoyo homa yafanya nini, ya mtoa, ya toka mwilini. Thalathatun ya bunayya, thalathatun la ta'khudhuhunna hatta, usiyachukue mpaka uulizie. Kuna mambo matatu, mwanzo uulizia, usichukue tu. Mambo al-asal, asali, liza ya wapi, ya makokoni, ya ukambani. Takwenda kupewa sukari guru, sio mtu akwambia tu asali wewe tayari. Ndako wapi asali? Yatoka wa yue ya Yemen na Russia, ndio wenye asali bora ulimwenguni. Usisikie hakuna asali bora kama ya kutoka, number 1 ni kutoka Yemen, number 2 hakuna. Mimi nimeona asali, wewe umeona asali ya siu tu. Mimi nimetoka kwenye asali, wewe nenda Maka utaona soko la asali kila nchi iko. Number 1 ni Yemen, kisha number 2 ni Russia. Nifuata kisha nikueleze asali huwa bora hiye. Jambo la pili haisi muhimu, shauri yako, kula sukari guru, kula asali, shauri yako, lakini muhimu ni haya mawili. Jambo la pili ad-din, dini, jua dini yako utaichukua kwa nani. Si kila zungumza wewe sema mmemsikia shekhe ameipata wapi?
dini, lazima tujue hii dini tuaitukua kutoka kwa nani. Dini haichukuliwi tu hivi hivi. Leo watu wamekuahungia kwenye Google ndio ameshasoma. Aloweka nani? Pengine aloweka mwenyewe hata si Muislamu. Unena mmeona mimi kwenye Google masala haya unena ufaa. Nani aloyaweka masala kama hayo? Ameyatoa kwenye kitabu gani? Ya mategemezi yake yako wapi? Watu wingi hivi sasa hupotea kwa kufuata mitandao tu. Innamal ilmu bitaallumi, elimu ni kuifunda. Ukajua mtu amepokea kutoka kwa fulani, walaula isnadu, tuambiwa lao si yale mapokezi kusema nimemmsikia fulani. Laqala man qala ma qala, kila mmoja angesema hata kalo, lakini umemmsikia nani, umempokea nani, rawahu nani? Kwa hiyo dini usipokee mwanangu, usichukue dini yako ila ujue umeichukua kutoka kwa nani. Jambo la tatu, mshiriki wako katika maisha, mwanandoa wako, ulizie. Mume amekuja, ulizia ni miondoko yake, tabia yake, dini yake. Ni mke, ulizia. Ingawa siku hizi haziulizwi hizi, haswa dini haiulizwi. Waambia inshallah Mungu atamuongoza. Kifika kwenye dini, inshallah Mungu atamuongoza, inshallah Mungu karimu. Mungu mkarimu kwenye dini tu, kwenye mali si karimu. Ukiwa waambia mashallah ule kijana hakosekani, mapema uko msikitini, ana kazi gani? Hana. Haneni inshallah Mungu utampa kazi. Mungu hapeani kazi. Kama ile klipu ule alotoa akaulizwa, mume wako ukupa chakula? Hapeani. Nguo? Hapeani. Kila ulizwao hapeani. Akiulizwa mimba hupeana yeye mimba tu. Sasa na sisi huyu Mungu astaghfirullah tumemweka kazi yake ni kupeana dini. Basi kijana haswali, kijana hana moyo la Kiislamu. Ukimwona uvecheni, uvezi puli, uvezi kuku, bado kutia lipstick tu. Ukaambia ule lakini inshallah Mungu tamuongoza, yua Mungu inshallah hitenaka kutolea naya hidina sirata almustaqim. We umeambiwa fadhfar bidhati dini, tagua mwenye dini, mtafute. Na hii ni hadithi ambayo ya kutuonesha, ikiwa Muislamu umeambiwa angalie Muislamu mwenye, wewe unaambiwa yeye ufaa kuwa mwana ahlul kitabi. He, wewe umeambiwa Muislamu angalie mwenye dini, wale kitabu utampata mwenye dini? Ile ilikuwa ni ruhusa hapo zamani, Waislamu wachache, Waislamu kidogo, Islamu tele, waume hawana wake, wake hawana waume. Wewe unataka kuzengea dini nyingine? Wewe huzengei dini, wewe unalo lizengealo. Lakini kama kweli wataka dini ndoa yako ifaulu, fadhfar bidhati dini, ulizia dini yake namna gani. Aijuaje dini? Ajua kuswali, ajua kutahirisha janaba, ayua muulize masala katika dini, na hapo ndipo mtihani. Wallahi tukifanyana testi katika dini hapa, basi tustiriane, tutuko wingi hapa, shikane moyo pale mlangoni. Hakuna kutoka mtu mpaka ataje majina matano upande wa mtumi, upande wa babake majina matano, upande wa mamake kwamba ustaz kesho mimi inshallah na haraka. Hata mtume wetu hatumjui majina yake. Ndio hali iliyo, hatumjui, hatujui sera yake. Tukiulizana tu nguzo za swala ni ngapi, takuwa kazi hapo. Nguzo za swala ni ngapi? Nguzo za kutawadha ni ngapi? Arkanul wudhu ngapi? Pangine nguzo za Kiislamu, tukiulizana itakuwa kazi. Ndo sasa dini hii, julikane dini. Kwa hiyo dini na mke pia uulize dini, angalia wewe dini yako wachukua kwa nani, kadhalika na mshirika mwenzako katika ndoa. Wataka kushirikiana na mtu, wataka kumuoa au wataka kukuolea mtoto wako, uliza, usitukue tu. Kisha akamwambia thalathatun, na mambo
Watu watatu la tasma ilehim, usisikilize mazungumzo yao. Watu watatu hawa usisikilize mazungumzo yao kabisa, usisikilize story zao. Mtu wa kwanza al-kadhab, mrongo. Tena kuna watu ujisifu kwambia mimi bwana hodari kumpanga mtu. Usisikilize mtu mrongo, usimsikilize kabisa. Al-kadhab wan-namam, mtu mwenye kutongeleza tongeleza, kutetesha watu, mwenye kutetesha watu. Bwana umesikia fulani kufanya kadhaa, ule fulani usimuone vile bwana, hakupendi kweli kweli, huyu hana khairi. Na huyu Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema haingii peponi, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, mpaka usiku ukimwona ngamia amepita kwenye tundu la sindano na yeye ndo aweza. Unaweza ngamia akapita kwenye tundu la sindano? Hata tungu hapiti kwenye tundu la sindano licha ngamia. Maana yake haiwezekani kuingia peponi na mama. Hatari kutetesha watu, hatari kufitinisha watu. Na mtu wa tatu, mtu wa tatu asema washahidu zur, apenda kutoa ushahidi wa urongo. Mimi nilikuweko? Ulikuweko wewe? Hakuweko, basi tu atakutoa ushahidi. Kitu kibaya sana, shahada tu zur. Wa shahada tu zur kutatu, wa shahada tu zur, wa shahada tu zur, wa shahada tu zur. Hatari kushuhudilia jambo kama wewe hukulishuhudilia, ni hatari. Fadhali useme kwa upe, mimi siko. Mwingine tena anakuambia mimi niko tayari kutoa ushahidi, hata kama sikuweko nitamtolea. Mimi mzengeo. Na yeye utaona watu kwenye makesi wetu, huyu shahidi, huyu shahidi, huyu shahidi. Kimuuliza swala mawili matatu, ubaya ndio kanuni hizi za kitoaguti. Wallahi ingekuwa sharia ya Kiislamu, manake sharia ya Kiislamu ukinipeleka kotini mimi, mimi na haki kumuuliza kila mtu ule shahidi nimuulize. Lakini kwenye koti hizi za kitoaguti hufai. Hata ule wakili yeye ati kuulize wewe hufai kumuuliza. Ha, mambo haya. Yeye akuulize wewe ujibu tu, ndio au sio, lakini wewe ati hufai. Naangalia mambo haya. Eh, hata akili haikubali. Mwache na mimi nimuulize. Bahati yao wallahi. Huonea watu sana wallahi, mkuoneana. Tukuliwa mtu akapangiwa, sema hivi ndo shahidi. Nini hatoweza kuulizwa? Kini angekuwa ulizwe masala, wewe ulipokuja ukaniona mimi nilikuwa nimevaa nguo gani? Nimalizie niwape kiswa kimoja. Safari moja kuna mtu aliua mtu mbele za watu. Kama hivi msikitini mimi niko hapa, aje mtu anidunge kiswa. Si nyote mmeona? Kuna walakin hapa mbele aje par. Ha, beza watu, beza watu. Akatukuliwa akapelekwa polisi. Siku akopelekwa kotini akaambia bwana wewe umemuua mtu mbele za watu. Akasema mimi sijaua. Anambia umeua mbele za umma, watu za kama uwanda wa mpira, watu tele. Akaambia naweza kupata mashahidi? Anambia wataka mashahidi wangapi? Akasema nitaka kama 100. Ambia tutakuletea. Wakaitwa mashahidi 100. Basi lakini koti ya ina mihakama, ule bwana akaambiwa hawa wote mashahidi 100 hawa walikuona. Akaambia naweza kuwauliza swala? Akawaambia waulize. Akaambia nyie mna hakika mimi ndio nilomuua? Akanena yeye mimi nimemuua Izuddin. Akaambia yeye si umekuona? Mumeniona? Akaambia yeye umekuona? Izuddin sio nyuma yeye. Wewe una hakika mtu ameuawa? Mtu akwambie babako ule mzee Hamid Khalfani utamwangalia? Wao amekufa. Sasa wewe mpaka ulipozunguka maana yake ni nini? Unashaka? Mwambie jaji mnakwambia hawa hana uhakika. Kawa dismiss case na mkweli ameo. Lakini alipopewa nafasi ya kuwauliza, aliwauliza swala na wale hawakujipanga. Mwambie, "Hoyo nyuma yenu wote." Kuzunguka, kesi ikaruka. Mwenyezi Mungu atupe kila laheri, atuepushe kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimi as-salaam.